Otieno, Nyasaye wuoyo koda. Kanindo Otieno, Nyasaye wuoyo koda. Mana badi. Kanindo Otieno, Nyasaye wuoyo koda. Kanindo Otieno, Nyasaye wuoyo koda. Kanindo Otieno, Nyasaye wuoyo koda. Tunawashangaa watu wa ngoma. Aworo. Tunawashangaa watu wa ngoma. Ukawacha mmono ngatogo yako. Hajasema mtu akapige kelele.
Bedu. Keti. Ang'eni bro chopo samoro makombegi wabro banogi katika wakati viti tutaziweka kando. Such teach. Saa ya kazi. Pod walema. Bado tunajaribu tu. Anase nyisini thuondi maneno kama chokruogni. Nikwambia kuna wafuasi wa kwa mkutano. Ano kabi wacho wach more chokruog. Hata sema kitu kwa mkutano. Chokruogni bro chuna muno mia bed mos abaya wich wach. Itabidi aketi pole akasikize neno. Niketase nyisi ni thuondi mag jolweny ni chokruog. Alikwambia kuna viumbe za Mungu wacho ni jadolo man kono to bikoni. Mkani kuhani aliko huko arudi huko. Ang'eyo ni jadolo no en mobro chung to bro fulo. Wabro fwayo kuom jokanisa ne mowuothogo. Huyo kuhani atasimama alafu akapeleka kwa kanisa yake. Emo mwijo kasiko kanyo. Ndio maana naongea hapo. Mondo otimre mano mapiyo. Ili kafanyike kwa haraka. Mondo samangi chiwo thuolono. Wakipeana nafasi. To thuolono kik bayi. Hiyo nafasi sikupite. Opaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Ang'eni jomariek mong'e gima dolo endo satimo. Anaojua kuhani ni nini wako shamba. Kendo go kanya kama ukang'na pad ni jadolo. Hapo amepita na hata kukumbusha tena. Kopo ni kiani jadolo. Kama haujui wewe ni kuhani. To bedi kono. Nawe keti tu hapo. Upaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Upaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Wacho ni ya. Alisema ya kwamba. Kwa wani kati ya kitim gik mitimoka. Kama ukapo ufanye kinafanyika hapa. Mana mokwongo. Hiyo ni ya kwanza. Upaki Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Kaiwe. Kama wanaimba. Kwenye kibima moro gwelino. Lazima kuwe kuna fana hiyo. Mana muna weni Nyasaye. Hiyo ni wimbo wa Mungu. Upaki Yesu Ruoth. Pendo la kuninga loka. Kwa hiyo ndio hapo hapa. Kwa hivyo kimatimo leo. Kwa hiyo